kwa mkulima. Sasa ukienda kupigia kelele mtu ya duka ati apunguze unga, ziwewe kichwa yako iko nusu. Bure kabisa. Sijui kama naelewana jameni. Watu wa Nyanzio kwa hata kama kusoma ni ngumu. Yani hata mtu unaweza kusoma kusomeshwa ati unga inatoka kwa mahindi, kwani wewe ujui? Ah, wacheni hiyo maneno. Na ndio nimeambia wale watu wa maandamano wacheni upuzi. Ama namna gani? Wewe unafanyia maandamano unga, hata ufanye maandamano siku ngapi, uchome lami, uharibu mali ya biashara ya wananchi, uharibu mali ya umma, ulete fujo, watu wapigane, ati ndio bei ya unga itapungua. Itapungua namna gani? Simbaka tusaidie wakulima warudi mashambani. Ama namna gani watu wa Nyanziongo? Tumekubaliana, na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Ile tumekubaliana na gavana wenu huyu, tumekubaliana mimi nitalete mbolea ifike Nyamira. Yeye atanisaidia kusukuma. Ile ya Nyanziongo ipatikane hapa Nyanziongo. Ile ya kule Keroka ipatikane Keroka. Ile ya Ikonge ipatikane Ikonge. Ama namna gani? Sasa hiyo distribution ya last mile itafanywa na gavana wenu na nitamsaidia afanye hiyo kazi. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Vile vile, mimi nataka tuelewane kwa sababu tunataka tutembee hii safari pamoja. Tuko na mambo ya barabara ambazo zimekwama. Mimi nataka niwaambie hizo barabara ambazo zimekwama ilikwama kwa sababu tulipoteza nafasi yetu. Tukaenda tukafanya upuzi. Sijui BBI, sijui rege, sijui nini. Mambo ikapotea, Kenya ikaharibika. Tukaingia kwa madeni, dunia ikazama. So saa hizi nimepanga vizuri, tumepitisha budget. Budget tumeweka shilingi bilioni 265 ya kukwamua hizi barabara zetu. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Na tukizikwamua hizo barabara, tunataka hizi barabara zote na nimesema, tutatengeneza zile barabara zilianzishwa kwanza tuzikamilishe. Ndio tuanze barabara ingine mpya. Tumekubaliana watu wa Nyanziongo? Tuko pamoja? Na ndio nimekuja ni watembelee. Tulikubaliana vile vile. Wewe kwanza mimi, wewe mtu mulevi asilete.